Hivi karibuni, ndani ya Mambo TV Swahili. Sitaki kuoa. Hali ya nyumbani yenye bado mbaya, alafu bado unaendelea kumtafutia mchumba. Hali ya maisha ya familia itakaa sawa. Kwa siku moja tu siwezi kufanya maamuzi kama hayo. Haraka hivyo? Tumeona miaka miwili iliyopita, alafu bado unasema ni ghafla. Kweli jamani? Kwanza nenda kwa muone, usipompenda basi, mbona hakuna shida? Sipo katika nafasi ya kusubiria hata kwa siku moja. Mama amenitafutia mwanamke wa kumwoa. Unasema nini Temor? Maazi inakujia hivi karibuni ndani ya Mambo TV Swahili.